Yes, kuna mtangazaji lakini pia mwana michezo nguli kabisa jijini Dar es Salaam, Tanzania, Afrika kwa jumla. Atuambia yeye ana yapi ambayo ameona ya msingi sana katika CRDB Bank Marathon 2020. Karibu sana mwezi tenge. Kwanza nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kuongea na Swipe TV. Na kubwa ambalo nimeliona katika CRDB Marathon ni upendo wa hali ya juu. Wenyewe hizi mbio wameziita kasi isambazayo tabasamu. Kwa lile tabasamu tumeliona kweli. Tabasamu la kweli tumeliona kwa washiriki. Hakika imekuwa ni siku nzuri sana. Wakimbiaji wengi, mbio za kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na hata zile za baisikeli za kilomita 42. Tukiongozwa na makamu wa rais Mama Samia, kusema kweli zimeenda vizuri sana. Na niwapongeze CRDB kwa sababu hizi pesa CRDB kama CRDB hawachukui hata senti. Wanachukua hela zote hizo wanazipeleka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwenda kuwatibia watoto wale wenye mahitaji ya upasuaji wa moyo. Kwa ni jambo kusema kweli la kujitoa, ni jambo la kutoa. Kwa hiyo tumii limenifanya, ndio maana umeniona nimekuja hapa. Mambo kama haya ni ya msingi sana, kwanza kwa Mungu, lakini pia kibinadamu pia kuonyesha kujali. Sawa. Pamoja na umuhimu wa kutoa na kujitoa, lakini pia mashindano kama haya yanalenga katika kuibua na kukuza vipaji kwa maana ya michezo, kimbia. Sasa unadhani nini kifanyike ili kuhakikisha sasa mashindano kama haya yanafahamika kimataifa, lakini pia washiriki ambao tunawapata hapa wataenda kutuhakikisha vizuri nchi yetu na kuboresha bendera ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa? Nini tukifanye sasa, tukiboreshe wapi? Kikubwa na cha msingi ni CRDB. Kwanza wamenifurahisha, wamesema hizi sio mbio za kwanza, huu ndio mwanzo. Kwa mwakani pia kutakuwa na mbio hizi. Nimeona japo haijasemwa, nimeona wanariadha kutoka Kenya wameingia katika mbio hizi, wameivamia. Kwa hiyo naamini mwakani watakuja tena wengi, na sio Kenya tu, watakuja na nchi zingine. Kwa hiyo kubwa ni kuifanya hii mbio iwe ya kimataifa kama ilivyo Kili Marathon. Kwa washiriki waliofanya vizuri sana, washiriki wa Dar es Salaam wameonyesha wako nyuma, unadhani tunakwama wapi sisi wana Dar es Salaam, na nini tukifanye ili tuzofanya vizuri kabisa katika kuhakikisha mkoa wa Dar es Salaam? Nimeona Arusha, Singida wamezitawala mbio hizi. Kwa hiyo Dar es Salaam bado tuna changamoto kubwa. Of course imekuwa ni kama tamaduni, kwa maana watu wa Arusha, Manyara, Singida wana mbio sana. Kwa hiyo Dar es Salaam tujipange ili mbio zinazokuja za CRDB mwakani. Yeah. Yaani hii maana yake hao jamaa wamekuja kutuambia, jamani punguzeni hiyo chipsi yai. Sisi watu wenzetu wanakula sana vyakula vya kiasili, ndio naona wako na Swahiji TV.